aku adima uno. Nende surprise la ni nayo ni surprise. How are you? Very fine. Yeah, umusiyo. Umusiyo ba. Yeah. Nende. Karena kabi bini. But. Anyway, mesti saya nak cuci nombian nanti esok. Dia nombian cuci nombian dikeh. Yeah. Ah, ini kali kah bah. Oh, anyway. Mam, thank you sana. Thank you. Wah, surprise. Mesti saya tadi itu apa ambil Christmas kuih tu nampak ni. Pindu apa? Pindu. Nyang kuteh des. Nyang kuteh des. Pindu kuteh dia ni sebab. Yes. Ia kan kuat. Eh. Kau ni ada buat dikit macam ni TV. Eh. Kau ambil anak mahu dulu. Saya kau kan. Kau tu asyik pengu sana. Thank you. Oni biawa mukoma kuni kuat cek. Kau tu nasi laban dua sesuai besi. Mm. Kuat cek. Oh, anda biawa aku. Christmas mbeo na you share by the way and also you share na ndo alangi ko from us we wish you a merry Christmas and happy new year ko nye na bose ko na keke ambeka ambeka na ambeka na ambeka na ningu nenga mana ndina the na keke ndio kwati ndio kupena ndio bene aba ma no inu kana wa ye fair fair ni ngo ndia ndia ya oga jimbi na ndo bila keke yako and that you ndo fani ni ndio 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 ndio